wamishonari wa kwanza wa kanisa Katoliki wa shirika la Consolata nchini Kenya ni miongoni mwa hadithi za kusisimua zaidi ambazo zimesimuliwa, kuandikwa katika vitabu vya kihistoria na kuchapishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kijiji cha Thutu kilichoko katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, kina umuhimu mkubwa wa kihistoria kwa kuwa ndipo mahali ambapo wamishonari wa Consolata walianzisha ibada yao ya kwanza, hatua ambayo ilianzishwa enzi ya Ukristo katika eneo la kati na maeneo jirani. Mwanahabari wetu Robert Gakure ametembelea eneo hilo la kihistoria na kuandaa taarifa ifuatayo. Katika mabonde tulivu ya msitu wa Aberdares, eneo la kati ya nchi, hapa mashamba ya majani chai yamesagaa hadi upeo wa macho na ukungu wa asubuhi ukifunika sehemu ya msitu na kutengeza mandhari salama ya viumbe na binadamu kuishi. Kipo kijiji kinachohifadhi kumbukumbu ya kanisa Katoliki nchini, kijiji cha Thutu katika eneo bunge la Kangema. Zaidi ya miaka 120 iliyopita, kijiji hiki kilikuwa lango kuu la kuingia kwa wamishonari wa Katoliki wa Consolata katika eneo la kati ya Kenya. Padri Luigi Brabila mwenye umri wa miaka 88, mshirika wa Consolata, ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 50, akiwa na historia ya urithi wa kimishonari. Anasimulia jinsi imani na huduma zilivyofika eneo la Mlima Kenya. Our founder had the intention to send them to Ethiopia because he read a lot about Ethiopian missionaries there. And therefore he was preparing them for Ethiopia. Anasimulia jinsi wamishonari wa Consolata walivyofika kijijini Thutu wakitokea Kinangop kupitia msitu wa Aberdares mwaka wa 1902. When they arrived from Naivasha with 3 days trail through the Aberdares, through the valley of Mashioya, and they came to this place. Wakati huo aliyekuwa chifu mkuu wa jamii ya Agikuyu, Karuri wa Gakure, aliwapa ardhi, ulinzi na nafasi ya kuwafikia watu wake waliokuwa wakiishi kwenye vilima vyenye misitu, angalau wapate neno la Yesu mwana wa Mungu. They decided, let us pray under the Mugumo tree so the people know what I am doing, otherwise what we are doing. Otherwise they will ask themselves, who are they, what are they doing? And so they started the first mass there. Wakati huo, Wahindi walikuwa katika harakati za kujenga reli Naivasha, huku wakipokea matibabu kutoka kwa wamishonari waliokuwa na utaalamu wa afya, na ndipo chifu Karuri aliguswa na mafundisho yao na hivyo akawaomba wapeleke huduma hizo kwa watu wake. There in Naivasha, they had a lot of Indian workers, but they did not have food, proper food, because Naivasha was a Masai area. And therefore, Masai, they grew only cows and boozy, and they didn't have granaries. Chifu Karuri ambaye alikumbatia Ukristo alibatizwa baadaye na kufariki mwaka wa 1916, lakini Ukristo uliendelea kuenea kupitia kwa wamishonari wa Consolata ambao walikuwa wameanza kusagaa eneo la Mlima Kenya. They would take all the timber where they needed to build a new mission. And the first one was Murang'a. James Kambo na wakazi wengine wa eneo hili wanasema wao ni miongoni mwa walionufaika na kazi ya wamishonari katika kijiji hiki. Tunafurahia hiyo maneno sana kwa vile kuna watu wengi wanatoka all the way from the country wanatembelea hii church yetu. Nikiwa wa siku 8 kuzaliwa. Kwa hivyo nilibatizwa huku Thutu missionaries. The missionaries developed well. It has a very big community. Mahali ambapo ibada ya kwanza ya misa ilifanyika chini ya mti wa Mugumo tarehe 29 Juni mwaka wa 1902, kanisa Katoliki limejengwa ili kuwa kumbukumbu ya uvumilivu, imani na safari ya ujasiri iliyochangia kufanikisha Ukristo mlimani na hadi maeneo mengine. So this is where the Mugumo tree was. Yeah.
And that's why the shrine is, the memorial is constructed in... We didn't want to spoil the place of the Mugumo. Miaka 123 baada ya wamishonari wa Consolata kufika hapa na kusherehekea misa yao ya kwanza, na lengo lao la kueneza Injili kote nchini linaendelea kuvuma. Robert Gakure, TV47 kutoka Tudho, kaunti ya Murang'a.